Moja kati ya story kubwa ambayo imetrend na kugonga headlines sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na soka la Tanzania ni pamoja na hii inayohusu Yanga kufungua kesi na kushindwa kule kasi. Sasa taarifa inaeleza kuwa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam imeshindwa kwenye kesi yake ya awali iliyoifungua kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo yani kasi dhidi ya shirikisho la soka Tanzania TFF, bodi ya ligi TPLB na Simba Sports Club, ikiomba kupewa alama 3 na mabao 3 sambamba na kuitaka kasi izuie tarehe nyingine ya dabi ya Kariakoo isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa. Na hatua hii imekuja baada ya Simba Sports Club kugomea mchezo wa dabi ya Kariakoo uliokuwa uchezwe Machi 8, 2025, hali iliyopelekea wananchi kupeleka kesi hiyo kasi wakigomea mechi hiyo kuchezwa tena, huku wakidai alama 3 na magoli 3 kutoka TFF kwamba kanuni ilivunjwa. Kwa mjibu wa barua ya kasi iliyotolewa Mei 1 mwaka huu wa 2025, kwenye hukumu hiyo kasi imeeleza haina uhalali wa kisheria wa kusikiliza kesi hiyo yenye kumbukumbu nambari CAC 2025-A-11-298 kati ya Young Africans Sports Club, Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kabla haijapitia kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo kasi imelifuta rasmi na kuliondoa shauri hilo la Yanga kwenye mfumo wake wote wa mashauri yaliyowahi kuletwa na kubainisha kuwa maagizo haya hayana gharama zozote za ziada ambazo zinapaswa kulipwa isipokuwa kiasi cha milioni 3 ambazo Yanga walikilipa hakiwezi kurejeshwa kutokana na kulipia gharama za mahakama. Kwa hiyo ni hivyo Young Africans ama Yanga kama ambavyo tunaita hapa Tanzania imeshindwa kesi yake kule kasi, na huku ikipoteza kitita cha milioni 3 ambazo zilikuwa ni gharama za kufungua kesi hiyo kule kasi, ambapo kasi wamebainisha wazi kuwa gharama hizo haziwezi kurejeshwa tena kwa Yanga kwa sababu tayari kiendacho kwa mjomba hakirudi. Kwa hiyo ndo taarifa kubwa zaidi ambayo tumeipokea masaa machache, ambayo mpaka sasa hivi inagonga headlines sana kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, lakini pia kule YouTube, ikieleza kuwa Yanga imeshindwa kesi yake, huku mashabiki wa Simba wakibainisha wazi kuwa Yanga haijawahi kushinda kesi yoyote kubwa ama sehemu yoyote, huku akitaja reference kesi kama ya Morrison na wengine wengi sana. Sasa najua pia wewe utakuwa na maoni yako binafsi ambayo unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment section. Ingia hapo alafu then drop comment yako ukiniambia vipi maamuzi haya ya kasi yamekuvutia ama yamekuchanganya zaidi. Ninajua hapa tutakuwa na pande mbili. Kwa wale ambao wako upande wa Simba najua kidogo watakuwa wamefurahishwa na maamuzi haya ya kafu ya kasi, lakini pia kwa upande wa Yanga nadhani itakuwa ni huzuni, lakini siwezi kuwasemea zaidi. Drop comment yako hapo chini na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Nikukumbusha tu usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kule Instagram, Facebook na TikTok tunatumia Mtupoa, kule YouTube ni Simulizi Forum TV. Hakikisha umeenda kule, umesubscribe, umelike, comment, lakini pia share na wana ili tuweze kupata maoni mengi zaidi. Mimi ni mtu safi kile Mtupoa. Usahau mwanzo mwisho tunakuletea habari za michezo na kandanda zote ambazo zina trend na kugonga headlines hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bye bye kwa sasa, tukutane wakati mwingine.